Wewe kama ni shabiki shakiki wa michuano ya ligi kuu ya Uingereza. Huu ni mwezi wa 10 mwaka wa 2000 ikiwa na 22. Sasa bila shaka lazima ujiulize, unaweza kuwa mwezi mzuri au unaweza kuwa mwezi mbaya kwa timu ambayo unaishabikia wewe. La msingi ni kwamba pale ambapo kuna misukosuko na mtetemeko ni Manchester United. Manchester United kwa kweli ina kipindi kigumu sana cha mwezi Oktoba. Manake wana mechi 8 ambazo wamepangiwa, na ukiangalia Arsenal, Manchester City watakuwa na mechi 6-6 kila moja, lakini Man United ina mechi 8. Na vile vile ukiondoa ya mechi ambazo zilichezwa ikiwa jana, Liverpool wakiwa wao watakuwa na mechi 7 ukiondoa ile ya jana, na kama ilivyo kwa Tottenham Hotspur na Chelsea ukiondoa mchezo wao wa usiku wa jana dhidi ya AC Milan kwa San Siro. Lakini balaa iko kwa Erik ten Hag ambaye ni kocha wa Manchester United na kikosi chake cha mashetani wekundu baada ya kupigwa 6-3 na Manchester City katika mechi yao iliyopita. Ni kwamba huu mwezi wana kibarua dhidi ya timu ya Omonia, lazima wacheze na Omonia, vile vile ni wacheze na timu ya Everton. Hiyo Omonia kuna wengine wanaita Ammonia. Ammonia huwa kawaida ina harufu kali sana. Sasa sijui kama Omonia itakuwa Ammonia kwao ama itakuwaje, siwezi kulitabiri vile hilo. Na kila msingi pia wana mechi dhidi ya Everton, alafu warudiane na Ammonia, alafu wacheze na Newcastle United, wacheze na Tottenham, wacheze na Chelsea, wacheze na Sheriff, Tiraspol, West Ham United, ambao kuna wengi wanasema hautakuwa mwezi rahisi kwa vijana wa Manchester United. Na ni kwamba Arsenal ambao inafunzwa na kocha Mikel Arteta, hao wana kibarua dhidi ya Bodo Glimt. Alafu baada ya Bodo Glimt Jumapili wacheze na timu ya Liverpool, alafu warudiane na Bodo Glimt juma lijalo, alafu wakabiliane na Leeds United Bishipa, alafu wanangoma dhidi ya PSV Eindhoven, alafu wacheze na timu ya Southampton, alafu PSV tena na Nottingham Forest. Itakuwa ratiba yao basi hivyo imekamilika. Wewe unaiona ni nyepesi ama ngumu hiyo ratiba kwa upande wa Arsenal? Chelsea wao ukiachana na mechi usiku wa jana watacheza na Wolverhampton Wanderers, alafu wacheze na AC Milan tena, alafu Aston Villa, alafu kuna Brentford, kuna Manchester United na kuna Red Bull Salzburg na kuna Brighton and Hove Albion. Sasa hapo ndio nakuuliza tena wewe kama shabiki shakiki wa ligi kuu ya Uingereza, unaona Chelsea watakuwa na kibarua kigumu kwa kipindi hicho? Kuna timu ya Pep Guardiola Manchester City. Hawa ukiondoa mchezo wao wa jana usiku dhidi ya FC Copenhagen watacheza na Southampton, alafu warudiane na Copenhagen tena, alafu watacheza na Southampton, wacheze na Copenhagen tena, alafu kuna Liverpool, kuna Brighton and Hove Albion, kuna Borussia Dortmund na Leicester City. Hiyo ndio ratiba ya timu ya Manchester City. Unaionaje? Mimi kama mbe naona nyepesi, wanaweza shinda zote hizo wakitaka. Jurgen Klopp wa Liverpool anakabiliana na Arsenal Jumapili, alafu wacheze na Rangers katika michuano ya Ulaya, alafu wacheze na Manchester City, wacheze na West Ham United, alafu wacheze na Nottingham Forest, alafu Ajax Amsterdam, alafu itafuata Leeds United. Hiyo ndio ratiba ya timu ya Liverpool. Kwa hivyo kuna pia Tottenham Hotspurs ambao ina kocha Antonio Conte. Hawa kwa mwezi huu Oktoba wana mechi dhidi ya Brighton and Hove Albion. Alafu kuna Eintracht Frankfurt, kuna Everton, Manchester United, kuna vile vile Newcastle United na Sporting Lisbon na Bournemouth. Hiyo ndio itakuwa ratiba yao basi na kuisha. Sasa kutokana na ule msongamano wa ratiba, kucheza mechi ambazo zinazidi 6 ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa, kunafanya mashabiki wa timu hizo 6 kubwa bara nchini Uingereza kutambiana kwamba itakapofika Novemba kuna watu watakuwa wamekwaya, watu ambao watakuwa wamepotea, watu ambao nafasi yao itakuwa haionekani tena ya uwezekano wao wa kufanya vizuri katika ligi kuu Uingereza. Sasa kutokana na wewe kusikia hizo ratiba kwa hao Big Six, wewe unaona nani ambaye ana ratiba nyepesi? Nani ambaye ana uwezekano wa kufanya vizuri zaidi kwa kipindi cha mwezi Oktoba kuliko mwingine? Na labda matokeo ya mechi hizi yanaweza kukufanya ukaona ni nani ambaye atakuwa top of the table ikifika Novemba.